uzito ni kwamba mwenyekiti wa COTU katika kaunti ya Uasin Gishu Odima amelaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kutoandaa sherehe za sikukuu ya Leba Day kama ilivyopangwa. Mwenyekiti huyo alisema kwamba utawala uliopita wa kaunti hiyo ulifanya mpango wa kuhakikisha sherehe hiyo inafanywa kwa njia ya kuvutia. Aidha amemtaka gavana hakikishe sherehe hizo zimepangwa vizuri, huko akiongeza kuwa Uasin Gishu unaongoza kwa kukiuka sheria za kazi na kutukio hilo linaweza kuwa jukwaa nzuri la kutoa malalamishi yao. Mimi ni chairman wa Uasin Gishu COTU. Leo tuko hapa Central Primary, mahali ilikuwa tumepewa na county tufanyie sherehe ya leo. Tulikuwa tumejulisha county commissioner alikuwa kuje, tumejulisha polisi, tulikuwa tumejulisha mpaka labor office walikuwa kuja kama wageni wetu, lakini kufika siku ya mwisho hawajakuja. Marafiki zetu walikuwa wametupatia masoda, maji na biscuits za wageni kula, lakini sasa itabidi tuambie warudishe kwa sababu county ilishindwa kuprovide viti na tent. Next time bana COTU moja asifanye hii mambo anafanya leo, kwa sababu hii sherehe ni sherehe ya wafanyakazi, na yeye kama governor wa county hii yeye ni employee number 1 ambaye nitakana akue kwa hii sherehe. Yeye pia atuambie sisi vile anataka kuimarisha si county ambayo hivi karibuni itakuwa city. Tuweze kuongea na kuhusu mambo ya wafanyikazi zile ya wafanyikazi. Sana sana ile kitu ambayo tulikuwa tunataka tuweze kuangalia ni kuhusu matajiri kunyanyasa wafanyikazi. Kitu ya kwanza mambo ya mishahara, hawachalipa minimum wage. Minimum wage ya pande hii ya Uasin Gishu yote inataikana kila employer aweze kukamilisha ama aweze kulipa kulingana vile inataikana minimum wage, kwa sababu ni 16,130.